director, film producer, like he's the number one film producer made up outside the country, so that means he's number one the whole world. Hi, Daudi Anguka. Hi, how are you? I'm good. How have you been? Umepotea umeenda nje nchi kidogo, umekuwaje? Niko poa. Kuzunguka lazima tuzunguke. Tunataka tufungue industry zaidi. So na industry ni through connection, and sometimes tunatembea ili angalau next vitu zikifunguka zinafungua kwa ukubwa zaidi. I heard your story of cooking donuts. how you started and like how did you come up with this thing of film director and film producer? Because like wajua kuna mtu maybe ameanza maybe kupikapika maskon zake pale anauza za 5-5 bob, like maybe he has a plan, he has the future, but maybe hajui like nini atafanya. Like how did you do it? I think kuna situations fulani ukijikuta kwa family haimaanishi ni life yako, because mimi nilijikuta kwa family, mambo yakaenda vizuri, mama kaanza kutengeneza sambusa, nikakuwa hoka wa sambusa, tukaanza kutengeneza donut. Mimi ni mkali sana kupika sambusa na donut. Nikikupikia ukikula, kwa jini nilifundishwa na mamangu, uwezi kutafuta kwingine. So life ilinipata hapo na nikaamua kupush na kuenda nayo hivyo. Lakini nashukuru kwa ajili talanta yangu nilikuwa niko nayo. Nikapata talanta yangu wakati nilikuwa niko secondary. Because mimi nilikuwa ni actor na nilikuwa one of the best actors in school. Na baada hapo nikalearn zaidi mambo ya visuals ambayo ni filmmaking, na mpaka leo tuko hapa. I've seen you directing. You come out, najua Prince Eddie. Like I know him personally. He was trying, and you feature a lot of young people, kina TikTokers. Like I've seen you capturing up like small young film like talents. Talents. Yeah. Like what does it inspire? What, like nini ambayo inakuinspire? Nadhani sisi tumetoka pale kama hapo, watu wengi wanataka kushika mkono. Kuna time nakumbuka ilikuwa niko chini sana, mpaka natamani mtu akumshika mkono, mpaka watafuta lakini hakuna mtu akujibu. Na wakati Mungu mimi amenisaidia, kitu ya kwanza aga mtu yote ambao ana vision tu na naona yeye atakufanyia kitu, aga siangalii kama umeifanya moja ifanya, nitakutrain mpaka uweze kujielewa ndio uweze toka pia uweze saidia watu wengine. So ni jinsi ya kuimpact upcoming filmmakers, upcoming musicians, na kuweza kuwapatia tu hiyo nguvu ya kuwa waweza pia kujisaidia na kusaidia wengine. And I think ni ile uwezo ukiwa nayo unatumia uwezo wako kwa njia nzuri. Nimeona Mvera ndo yes ulikuwa Daudi Anguka like the brand, but Mvera ndo ilikuboost ukatoka like you have traveled the whole world. Hapa Mombasa tuliangalia only I think ni twice. Are you planning to maybe people waone tena cinema? No, sasa tuna plan for Netflix. So tunakuwa kwa talks, tunaongea, majali wakiruhusu wataipatia nafasi. Na pia saizi I think next week nitakuwa na travel Europe, inaenda kuonyeshwa Europe. So ni kuweza ku make sure kuwa content zetu, how are we exporting our content, because pale Europe utaki watu wengi, acha tu watu watatu waione, waje waseme, wakiketi mali inaenda Netflix watch movie. And hiyo ndio njia ambayo tutaweza kutela our stories to different countries, na tuweze ku make sure kuwa wana accept pia culture yetu. Nani, apart from Vera, are you planning maybe to bring another thing? Tuna content nyingi sana. Mungu acha saidia azibariki. Because tukiingia set ni back-to-back projects. And najua ni projects ambazo zita change industry. Tunaona pale Jackie Vike na Jackie Matubia wameza kuna pia Eddie Butita wameza kutoa series kalikali pale kwa YouTube. Do you think that the industry of Kenya is going more higher? Yeah, wanangangana because if you have numbers, patia tu content. Watu wengi sana wako kwa YouTube ina numbers. So hiyo ni inaitwa self distribution ambao wameanza, which is something good. Waweze changamsha artist, na pia tutafute other channels of self distribution ili tuweze kupush ili gurudumu. Ni toxic ya Jackie Matubi, how do you see it? Because anasema like she's bringing out her life story, anajaribu kuleta
juu tumezoea kuangalia Nigerian films like anajaribu kuleta that thing in Kenya. How do you think about it? Nadhani ni Gen Z challenges na akizileta jaribu kuonyesha saizi watu kwa world ambao watu waelewani, na the best thing weza fanya ni ku make sure kuwa waelezee story na pia ziwe na resolution, usituambie tu shida. And sijaiangalia hiyo first episode, but nita make sure by leo ama kesho nimeweza kwenda kuiangalia. Yeah, okay, thank you very much. Asante sana. Unaambia je?